Sisi leo watu wasosali tunakula nao ndani ya majumba. Si ajabu leo baba anakula sahani moja ya wali na mtoto wake wa kiume hasali. Toto huyu anavaa heleni, katoboa katika sikio lake, amevisha heleni katika sikio la kushoto. Baba anamega upande wa kulia, mtoto anamega upande wa kushoto, na bado baba anacheka anafurahika. Enyi watu jueni, maisha kama haya wallahi hatusalimiki na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mati fi zamani Abi Bakari Siddiki rajuli, alikufa mtu enzi ya zama za Saidina Bakar. Fakamu idha salati, na wakasimama ili wamsalie. Faidha huwa taharaku, waliona sanda ya yule maiti inatikisika. Na walipoangalia, kumbe waliona nyoka mkubwa amezunguka katika shingo ya yule maiti. Taakul lahmahu wa tamisu damahu, nyoka anakula nyama ya yule maiti kisha anaifyonza damu yake. Waurudu watika aliha, wale maswaba wakataka kumuua yule nyoka. Fakala hayati, akasema yule nyoka, la taktuluni, msiniue. Laisa ridhanibi wala haka, sina madhambi wala makosa juu ya maiti huyu. Inna Allah ta'ala amarani aniadhibahu Allahu ila yawm al-kiyama, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, yeye mwenyewe ndio ameniamrisha ni muadhibu maiti huyu mpaka siku ya kiyama. Faqalu ma khatiya, maswahaba wakastuka wakauliza, ma khatiya, nini khatiya yake, amekosa nini? Faqalu thalatha khatiya, nyoka akasema makosa yake ni matatu. Walula, kosa la kwanza, kana idha sami'il adhana la yanja'u jamaa, huyu maiti alikuwa akisikia adhana haendi kuswali jamaa. Thani, kosa la pili, la yakhruju zakati min mali, alikuwa atoi zaka katika mali yake. Wathalithu, na kosa la tatu, la yasma'a kaula lulamai, alikuwa apende kusikiliza kauli za wana wazuoni. Enyi ndugu zangu Waislamu, anapotajwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, ndugu yangu Muislamu, tenga muda bwana, kaa ndugu yangu utulie usikilize. Allah anawapenda wale ambao muda mwingi wanasikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo hata wanapotangaziwa watu mabwana tumejiwa na mwana wasuoni, hebu tutulie tumsikilize. Watu utakuta wanagombania milango ya msikiti, utazano umekoswa na mabomu ya machozi, watu wanakimbilia nini? Wanachokimbilia, wanaikimbilia dunia na wanakimbilia viliomo ndani ya dunia, lakini wanasahau ya kwamba mauti yanakuja ghafla, yatawasomba mauti, yatawazoa, wataondoka katika dunia hali wamekuwa wameikosa dunia na akhera kadhalika. Wa uwajazau, basi haya ndiyo malipo kwa maiti huyu. Wakati wa Mtume Muhammad, wakati wa Mtume Muhammad alikuja kijana mmoja wa Kiarabu. Kijana yule akasimama katika mlango wa msikiti na hali analia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, unalia nini ewe kijana? Kijana akasema ya kwamba amekufa baba yangu na mimi sina sanda wala mtu wa kumsalia. Mtume akawageukia maswahaba, akawaita Ali, Umar, Uthmani, ndugu yenu huyu, mwenzenu, nendeni nyumbani kwake, nendeni naye kwake. Ndani ya nyumba yake yuko maiti wa baba yake ndani ya nyumba yake. Na mtakapoingia ndani ya nyumba hiyo, iosheni maiti hiyo, ivalisheni sanda, mwisalie na muende mkamstiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale maswahaba waliondoka kwa amri ya Mtume Muhammad. Hata walipofika ndani ya nyumba, wakakuta maiti amelazwa juu ya godoro, amevishwa shuka nyeupe. Wale maswahaba wanaondoa shuka kutaka kumuosha maiti yule, wanaangalia juu ya uso, kana mithili la hindhiri aswadi, maiti yamekuwa mfano wa nguruwe mweusi. Wale maswahaba wakastuka, wakatazamana, mmoja akasema, twendeni tukamueleze Mtume Muhammad, haya ni mazito. Na walipofika wakamueleza ya kwamba, ya Rasulullah, kana mithili la hindhiri aswadi, nabii wa Mwenyezi Mungu, yule maiti amebadilika na amekuwa ni mfano wa nguruwe mweusi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miguu yake anaikanyaga ardhi ya Mwenyezi Mungu, kwa visigino vyake anaukanyaga mchanga, anakwenda kushuhudia ili aone maiti huyo. Anaingia ndani ya nyumba, kweli maiti amelazwa juu ya godoro, anafunua shuka nabii kwa vidole vyake, anatazama juu ya uso, kana mithril hindhiril aswadi, maiti amekuwa mfano wa nguruwe mweusi.
Mtume akaona haya ni mazito, akanyanyua mikono yake kuomba dua. Allah akaisikia dua ile, kana suratil ula, maiti akarejeshwa katika sura yake ya mwanzo, akaoshwa, akavishwa sanda, akaswaliwa maiti yule, anatiwa ndani ya jeneza, anasafirishwa, anaelekezwa kaburini, maiti anashushwa ndani ya kabri, kana mithril hindhiril aswadi, akawa tena mfano wa nguruwe mweusi. Baada ya maziko, Mtume wetu Muhammad akamwita yule kijana, akamuuliza, kijana, tafadhali tueleze baba yako alikuwa na matendo gani mabaya hapa duniani, na kwa nini Allah anamuondoa leo katika dunia hii kwa udhalilifu mkubwa, anaondoka hali ya kuwa ni nguruwe? Nini baba yako ametenda katika dunia? Kijana akawa analia, na huku anasema ya kwamba kana tariku sala, alikuwa ni katika watu wenye kuacha sala. Enyi ndugu zangu Waislamu, sisi leo watu wasosali ndio tunakula nao ndani ya majumba. Leo watu wasosali tunashirikiana nao. Leo si ajabu ndani ya nyumba swala la nabii. Leo si ajabu ndani ya nyumba ukakuta baba ndo anasali, lakini waliobaki wote hawataki kusali, hawamjui Mwenyezi Mungu wala hawamjui Mtume Muhammad. Swala salati alfajiri, bwana mkubwa anatoka anakwenda kusali, anaamka alfajiri, anakoga, anatoka anakwenda kusali, na mke wake naye pia anatoka, yuko barazani anachoma vitumbua, amevaa upande wa kitenge, makwapa wazi, mgongo wazi, manywele yamesimama utazani shetani. Bwana mkubwa anaruka mguu kwa mke wake, anapita na kwenda kusali. Na akirudi aulizi, wewe mke wangu umesali? Hayamuhusu. Anamwambia, bwana, hebu tengeneza vitumbua vitatu niwe kibaruani. Leo nimechelewa sana. Na bwana huyu akishapata vitumbua vitatu safari, huku nyuma wamesali, hawakusali, watakutana mbele ya Mungu siku ya kiyama. Wazee wangu, maisha kama haya hatusalimiki na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.